ya nani hizi watajua leo nimefika. Nakwambia hii ni dawa tatu. Nakwambia hii yote hii. Ah, tunafiare. Tunafiare. Kama demo huku leo tu ball kubwa. Ah, mama. Mambo. Kwaje? Niko poa. Uko poa? Sawa madi. Mzuri. Sawa mapicha. Mnaendelea sana. Mhm. Endelea poa, tumeamua kuja nyumbani. Kwani mmekuja kusalimia kama mimi? Sasa kama kuna vitu tunakalia hapa mama. Hata wacha mimi. Wewe unaona wamekuja wamesimama. Look at your sons. Mimi tatu and Monaco room now. Wena wewe korai ha. Ndio mangi. Tuere. Hii ni kazi. Jani. Unaniaibisha mbele ya wamama. Mimi nataka kusema chama wanaona mtoto wao amejichora. Kai wazi ile kwa goma. Kai wewe kwa goma. Mama tatu hivi ni swag tu sie haina shida haina nini. Weki la. Ngoja masa. Mimi ni msanii. Mama mimi ni msanii. Na wacha kuniita kwanza muonio. Hizi ndio. Ite defire. Mimi ndio defire. Mimi mtaona nitanga defire. Wewe tata. Ndako kwa leo ukira. Ore tata, ogeria ucherio limocio na tukahambia pressure. Mimi najita. Nene, hivi hivi ni luku. Hivi nataka luku mama. Tarara jere hivi. Je, taje. Ola hana ke. Niere, muthuri wako aradigire tiranto ne pressure dia rosuka. Mosoki ore moka. Mama sasa tunarudi. Sasa narudi aje. Kongerama. Hallelujah rising. Tusipotoshwe na mila. Tuokoke na tuache kukabila. Ndomana mimi nakupa shukrani. Najua wewe ni nani. Ndomana mimi nakupa shukrani. Tip top tip top yame baba. Ndomana mimi nakupa shukrani. Najua wewe ni nani. Ndomana mimi nakupa. Mama leo hika nije. Ya kuhe. Wewe hakuhe? Kwa hiki nere. Ah, ndogo kwa gawisha plan. Ndio je, sawa je, sawa hiki sawa. Obvious. Not that you